yes. This is the message to the president of Kenya. Yes, Kama Gen Z, we are tired. It's about time for revolution. We are all out. This is just the beginning. Onyeshe. Thank you.
Ulikuwa wapi? Nimebeba flag hapo hivyo chini, nimebeba flag ya mshikoko ni mshikoko. Pale. Huko chini. Basi wameua wengi. Leo wameua wengi.